Ni sana wa Kenya musilale lale lale wa Kenya musilale bado mapambano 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 bado mapambano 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 bado mapambano atisu they used us they dumped us they used us they dumped us sasa vile umefika hapa hii jambo ifikie Jacob Raila Mulodinga for him to help Nakuru County as all. Lazima afute mabrokers wa ODM wote. Lazima afukuze mabrokers wa ODM wote. Sababu gani hao wanatutumia ndo maana hata tuwezi pata kiongozi. Bunge siku ya leo tumetembelewa na friend yetu mheshimiwa Gaucho. Kabla bunge la wananchi, kabla sijamuingiza hapa aongee, niko na jambo ya kuongea hapa leo. Bunge oye! Tunataka tudhibitishie bunge la Nairobi president yetu ya kwamba sisi ni kitu kimoja. Sisi tumeitikia wito ya mzee, vitabu tumepeana katika sub county zote za Njo za Nakuru. Tunapatana? Yes. Tunapatana? Yes. Sasa siku ya leo ni siku yake, sitaongea mingi, nitarakibisa, nitarekebisa. Deputy President Bwana Nyando aongee. Ako wapi? Alafu jina na county. Hello. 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 Mimi ni William Okoyo, chama na bunge la wananchi Nakuru ka county. Karibu. Bunge oye. Bunge TV. Bunge ria. Ria. Bunge ria. Ria. Asanteni sana. Wa Kenya musilale. Lale lale wa Kenya musilale. Bado mapambano mapambano mapambano. Bado mapambano mapambano mapambano. Bado mapambano. Asanteni sana. Our president is excellency Bwana Gaucho, my boss Bwana Wangoho, and all protocols. Amujambo. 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 Mumefurahi. Yeah. Leo tuko na president wetu wa bunge Kenya mzima. Yeah. Mumemuona? Yeah. Wacha sasa tumpe mambo. Okay. His excellency sida yenye tuko nayo hapa, wacha nianze na sida. Mimi ni Rigiji. Ambaye mimi ni Nyando, wacha nianze sida zangu. Shida zetu kama hapa Nakuru president, tumesumbuliwa sana na mabrokers. Wanatutumia kama tisu. They used us, they dumped us. They used us, they dumped us. Sasa vile umefika hapa, hii jambo ifikie Jacob Raila Mulodinga. For him to help Nakuru County as all. Lazima afute mabrokers wa ODM wote. Lazima afukuze mabrokers wa ODM wote. Sababu gani hao wanatutumia ndo maana hata tuwezi pata kiongozi. Tuliweza kuenda kwa uchaguzi tukachagua takataka mwingine hapa anaitwa Kajwa. Badala saidie watu, yeye analewa tu. Atajie watu analewa. Anaingia nyasi. Sasa yeye ndo anafaa simame na sisi kama watu wa ODM. Sasa hii hata yuko hapa. President kama president amempigia simu hawezi kushika simu. Wewe atashika simu yako? Sasa hiyo ndo shida yenye tuko nayo hapa. Jambo la pili. Sasa hii si unaelewa tu tunafaa tuende maandamano. Si ndio? Yes. Na baba akiita nani anakata? Wacha sasa nimpe Bwana Kindiki warning. Bwana Kindiki, mimi nilisikia jana ukisema that we will deal with Raila perpendicular. You don't know whom you are talking to. You are joking with Kenyans. Tunakupea honyo kutoka hapa Nakuru leo hii. Yes. Wacha kuchezea Bwana Raila Mulodinga. Na sisi tutasimama na Raila Mulodinga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tunajua ya kwamba sasa hii tuna sign signatures. Hata tuko nazo hapa. Yes. Hizi signatures ndio zitapeleka huyu jamaa anaitwa William Samueli huko nyumbani. Sababu watu wamechoka na yeye. Watu wamechoka, that is the fact. Alitudanganya within 100 days atapunguza bei ya unga. Within 100 days atapunguza bei ya sukari. Sasa hii bei ya sukari simnaona inatosana na simiti. Yeah. Bunge hoi. Bunge TV. Bunge ria. Ria. Wacha nikaribishe president aongee kidogo. Okay. Bunge hoi. Bunge hoi. Bunge TV. Bunge ria. Ria. Okay, thank you very much. Kwa majina wale ambao ni wageni hapa, mimi naitwa Rais Robert Makoha Wangoho,
Mimi ndio president bunge la mwananchi wapi? Nakuru. Na nyumbani ni hapa Manyata. Mlikuwa mnaniuliza usiku na mchana. Mgeni wetu bwana Gaucho atakuja siku gani? Si nimemleta ndio huyu? Si nimemleta ndio huyu? Amekuja kusimama na sisi kwa sababu mnaelewa ya kwamba last week Friday tulikuwa tujitokeza kwa wingi twende maandamano, lakini brokers in the name of ODM officials na hawajatumwa na baba wanachafulia baba Raila Amolo Odinga jina kukuja kublackmail wa Kenya wa Nakuru. Walikuwa wamepanga kutuchafulia jina. So nimeleta president wa Kenya mzima na hata dunia mzima, sababu hata tuko tayari kufungua mabunge mengine diaspora. Tuko pamoja? Yeah. So huyu ni thibitisho tosha kwamba kesho siku ya Wednesday tunajitokeza kwa wingi na maandamano itaanzia hapa mpaka town. Yes. Tunataka traffic ya watu, hatutaki traffic ya magari. Tutawasha mabarabara, tutatembea kwa streets kupigania haki yetu kama wananchi wa Nakuru. Bunge wewe. Bunge wewe. Lastly, kuna mtu ambaye anaitwa Kindiki. Mwingine anaitwa Koome. Mwingine anaitwa Bungei, mnawajua? Hao ndio wanataka kueliminate maisha ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka kuambia ya kwamba kitu ambacho wanajaribu kukifanya, watateketeza hii Kenya na hatutaruhusu upuzi wa namna hiyo kujitokeza Kenya. Wewe Kindiki, Rigiji, Ruto, hata mkiuzwa nyinyi wote, hamwezi mkatoshea dhamana ya maisha ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nyinyi ni watu chipu sana. Therefore, siku ya kesho maandamano iko. Tukue na MCA wetu ama tukose. Mimi nilikuwa Jakaranda. Omoshi Jakababa 1 hour anapigia MCA wenu simu, Jakoma amemtuma na MCA wenu anakata simu kimadharau. Huyo mtu ndio ODM inapea direct ticket kuturepresent sisi. Yeye kichini chini anashirikiana na MP kutupiga sisi vita. Hao ni watu tulipigia kura ama hapana? Tulipigia. Tuliwapigia tukawakampeinia ama hapana? Kwa nini wanapiga vita bunge la mwananchi Nakuru? Sasa tumeamua namna hii. Mimi na deputy wangu wasituone hivi hivi. Siku tutasimama hii Nakuru West, tutachukua hizo viti ndio tuwakilishe wananchi ipasavyo. Tuko pamoja? Yeah. Hey, wasidani kupewa ticket haikumaanisha watu onyeshe kiburi. Na haimaanishi ukisaidiwa sababu kuna ndugu zako na Nairobi upewe ticket. Hakuna watu wengine wenye wanaweza ongoza. Kuna viongozi wengi sana miongoni mwetu, na raundi hii tumesema viongozi tutatoa kwa mabunge ya wananchi. Hao watu wametuchosha na mipango yao ya kupigia Jakomo, wanamdanganya, wengine wanakula pesa yake na hawako pamoja na sisi. Tuko pamoja? Yes. Therefore, signatures ziko hapa na ni drive ambayo tunaendelea nayo. Yes. Okay. Na therefore tutaendelea na signatures, lakini mimi niko disappointed kidogo. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi kama president wa Nakuru bunge la mwananchi Nakuru mzima Manyata. Yes. Ningetamani sana hii maandamano tuweke bidii na tutoe huyu mtu kwa ofisi. Hizi signatures unatuchelewesha sana, lakini kwa sababu ni wewe baba, wewe mtu wa bishanangi, na wewe tutafuata chenye unasema. Lakini kama unabadilisha mawazo, tuambie tujue sisi twende state house direct, tuondoe huyu mtu. Si iliwezekane Sri Lanka? Yes. Sri Lanka wananchi waliingia state house wakapika wakakula wakalala kwa kitanda ya president. Yeah. Alafu wakaoga kwa bafu yake. Yeah. So nikimalizia sababu ya masaa, tafadhali heshima kidogo, kwa sababu ya masaa kuna mwenzetu ambaye ni patron wetu aseme neno moja.